Naweza sema pia napenda kufilter private life yangu na tuseme personal life yangu na life ya kukua celebrity. Design naweza piga hadi ngori tao, hii ni mfano tu, just an example. Nipige ngori tao, haita affect any of my content kwa sababu hakuna mtu anamezea mimi ni nani. So hadi video maybe kenda viral or anything, nimefanya ngori ama nini, haitakuwa ni Chef Island, itakuwa ni huyu mtu fulani. Unaelewa? But saizi wewe ukipiga ngori itakuwa inazunguka kama Amina amepiga ngori fulani. That's na ina, kuna uchafu inakuweka kwa content yako mingi sana. Yeah. Mingi hata leo tukiwa kwa jam traffic. So driver anajaribu kupita pita. Wewe mse mwenye kwa gari nyingine anasema Amina anakuona. Yaani hata traffic huwezi. No, exactly. Naielewa kabisa. No. Amina of NTV. Lazima wa touch brands. Juu kwanza the moment umekuwa celeb, umekuja mbele ya watu. Watu wanasahau wewe ni human being. Watu wanakuta place ya Angela ama kitu kaa hiyo. So ukifanya blanda inakuwa unaona? Inakuwa ni ngori zaidi. Inakuwa ngori zaidi kuliko yeah, kuliko. Like another person angefanya yeah. The same thing. Wewe ndio umefanya sasa hivi imekuwa ni crime. Yeah. So that's one of the reasons why I had my face. So how many people know who you are? I'd say 6. So you know exactly cuz I know my circle. Yeah. Mtukaa 6 hivi ndio wanajua mimi ni nani. Hadi mzae ajui. Budako? Buda yangu na mkoro wa juu. Na wanajua Chef Island though. Azia wanasikia okay, unajua ni wazae so ni ile tu. Wanasikia ati sijui ni master history wanasikia lakini hawajashikanisha mawaya fiti. Yao wanasoma gazeti huko hivyo so. So they're just like sasa hawa watoto wa. Yeah, watoto wanafanya nini? Wanafanya nini? Lakini chakula wanapenda. Chakula wanapenda. Au chakula yako wanapenda? Chakula wanapenda.